Mambo vipi wadau wangu na wafuatiliaji wa Brightman TV, bila shaka mko poa, mnaendelea na maandalizi ya kukaribisha mwaka wa 2022. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika channel hii ya Brightman TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, ningekuomba uguse maandishi hapo chini mekundu ambayo yameandikwa subscribe na kisha alama ya kengele inayofuata. Kwa kufanya hivyo utakuwa unazidi kusapoti channel hii ili kuweza kukuletea mafunzo mbalimbali. Na kama hujatazama video zangu mbalimbali, basi tazama chini katika maelezo, kuna link ya kutazama video yoyote unayoitaka. Kuna video nyingi zenye mafunzo mbalimbali katika channel hii. Zaidi sana ni kuombe usubscribe na kisha uguse alama ya kengele inayofuata. Leo katika channel yako pendwa ya Brightman TV ningependa nikufundishe jinsi ya kubadilisha mfumo wa simu yako kutoka kwenye mfumo wa Android kwenda kwenye mfumo wa Windows. Je, unatamani kutumia simu yako kama jinsi unavyotumia kompyuta yako au laptop yako? Leo nitakufundisha jinsi ya kufanya installation ya Windows katika simu yako. Kwa hiyo utaweza kutumia simu yako kama laptop au kama kompyuta bila wasiwasi wowote. Kitu cha kwanza, hakikisha data ya simu yako iko on na inasoma vizuri kabisa kama ilivyo katika simu yangu hii hapa. Kitu cha pili, tunafungua Play Store. Ingia Play Store. Ukisha ingia Play Store, utasearch hapa juu, utaandika computer launch. Computer launcher. LAUNCER computer launch kama hivi. Ukishaandika computer launch, utafuta search, utakutana na hii ya kwanza kabisa hapa juu ambayo imeandikwa computer launcher pro themes and launchers. Utaigusa hiyo. Ukishaigusa utagusa install ili kufanya installation, kuingiza katika simu yako. Kumbuka hapa ni unaingiza tu kwenye simu yako, lakini bado haujafanya installation yenyewe kamili ya Windows. So utasubiri mpaka iingie katika simu yako. Kuna vitu vingine hapa na download, ndio maana imekuwa pending, lakini itaanza kudownload muda si mrefu. So tutaisubiria ingie katika simu, right? So baada ya kuinstall hii application, utakwenda kubonyeza home button. Home button ni hii button ya katikati ambayo inakupeleka katika menu ya kwanza kabisa kwenye simu yako. Ukibonyeza hii itakuonyesha use launcher as home, kwamba utumie launcher ipi kama home, kwamba utumie hii home launcher ambayo ni launcher ya simu au utumie computer launcher. Utachagua computer launcher hapa chini ambayo ndo hii umesha download. So inakuleta kwenye computer launch ambapo itabadilisha mfumo mzima wa simu yako. Utakwenda kuwa katika mfumo wa Windows 10. Tayari. Hapa please wait wakati inafanya mambo yake ili simu yako sasa ingie katika mfumo wa Windows. So inabadilisha mfumo wa simu yako. Unasubiri kwa muda. Unasubiri kwa muda. Kama haukusubscribe katika channel hii hapa, na kukumbusha tena, gusa button hapo chini ambayo imeandikwa subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ambayo inafuata. Pia unaweza kualika ndugu jamaa na marafiki mbalimbali waweze kutembelea katika channel hii. Channel hii ni maalum kwa ajili ya kukuletea mafunzo mbalimbali. So unapokuwa kwenye channel hii utapata habari na mafunzo mbalimbali, pia na habari za michezo. Tunasubiria computer launcher iweze kufanya mambo yake. Lakini unaona kwa mbali simu imeshamaliza. So unaona simu yako imeshabadilika, imekuwa katika mfumo wa Windows 10. So unaweza ukatumia simu yako kama unavyotumia kompyuta yako. Umeona hata mafaili yamekaa katika mfumo wa Windows. So hapa unatakiwa kuandika
network device unatakiwa kuipa jina kompyuta yako, inakuletea maelekezo mbalimbali. Umeona hapa ni katika sehemu ya mafaili au file manager, inakuonyesha kwamba imekaa katika mfumo gani, imekaa katika mfumo wa Windows. So hii ndo namna ya kuinstall Windows 10 katika simu yako, na unaweza kutumia Windows 10 jinsi ilivyo. Unaweza ukatumia mfumo wa Windows katika simu yako. So unaweza ukatumia application hii ili kuibadilisha simu yako kwenda katika mfumo wa Windows 10. Asante sana kwa kufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Vales Kusaga. Nifuate katika mitandao ya kijamii kama Brightman TV. Facebook natumia Brightman TV, Twitter natumia Brightman TV, pamoja na Instagram natumia Brightman TV. Asante sana kwa kunifuatilia, japo leo sauti yangu haikuwa vyema kivile kwa sababu ya mafua ambayo yanaendelea kuikumba watu mbalimbali. So tuzidi kuombeana. Asante sana, heri ya mwaka mpya. Karibisha vizuri mwaka 2022 na Mungu akakuongoze. Thank you.